Leo hii tuko wilaya ya Chato katika ofisi za wakala wa huduma za misitu TFS. TFS imepanda miti mingi katika eneo hili lenye ukubwa wa hekta 1065. Uanzishaji wa shamba hili hali haikuwa sio nzuri kwa sababu kama nilivyosema shughuli za kibinadamu ambazo madhara yake nafikiri yanakuwa ni zaidi ya eneo ambalo kusudiwa. Kulikuwa na msitu uliokuwepo kabla hapo, lakini shughuli za kibinadamu zikasababisha ule msitu, yani uoto wa asili ukatoweka. Na uoto wa asili ukishatoweka madhara yake ni makubwa ambayo hayahusu eneo hili tu, yanaweza kasambaa kwenda zaidi ya eneo hili. Kwa maana tukimaanisha miti ile iliyotoweka, hali ya ukame ilikuwa ni kubwa kwa maeneo haya. Lakini baada ya kuwa tumepanda misitu, uoto wa asili umerejea. Miti hali ya hewa imebadilika. Mvua imekuwa ni kwa maeneo haya sasa hivi mvua inakuja kwa wakati. Na pia hali ya mito ambayo ilikuwa imeshaharibika, watu wa mito ilikuwa imeharibika yote. Sasa hivi mito zaidi ya 14 imerejea katika hali yake na tiririsha maji kwenye hifadhi, na maji hayo pia yanaenda kwenye jirani na yanapita kwenye vijiji ambavyo vinatuzunguka, na wanafaidika, na wananchi wanafaidika kwa maji hayo. Lakini tofauti na hiyo pia hata viumbe vya asili vikiwepo, wanyama wamerejea. Sasa hivi kuna wanyama mbalimbali mhifadhini, hata swara wamerudi, kuna wanyama kama vile fisi wako wengi sana wa kutosha, na wanyama wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo hali ya hewa imekuwa conducive, imekuwa nzuri kwa viumbe mbalimbali na kwa jamii inayotuzunguka. Ukipita wakati wa jioni maeneo haya ya hifadhi, hata kwa sababu tunapakana na rami, ukipita hata kwenye rami jioni, kama unapita njia hiyo jioni, ukifika jioni unapita, kuna hali ya baridi sana, utasikia hali ya ubaridi mkubwa sana unatoka kwenye hifadhi. Hata kipindi cha mvua pia ukipita maeneo haya karibu na hifadhi kwenye rami, unapita kwenye rami unaendesha hata gari, unashangaa unakutana na ukungu, hali ya ukungu kabisa, kitu ambacho hapo awali kilikuwa hakipo. Kwa hiyo baada ya kupanda na kurejesha uoto wa asili, kwa kweli mazingira yamekuwa ni rafiki kwa binadamu na kwa viumbe vingine. Wananchi wanaokaa katika eneo hili walifaidika na miradi mbalimbali inayotolewa na TFS. Jambo la kwanza, tuna mradi wa maji ambao tunanufaika maji kutoka kwenye shamba la miti Silayo. Haya maji yanasaidia jamii. Kipindi cha nyuma tulikuwa na maji safi na salama, lakini sasa tuna maji safi na salama ambayo tunatumia kwa muda mwafaka, mwananchi anafaidika. Jambo la pili, tuna zahanati. Zahanati hiyo kipindi cha nyuma hatukuwa na zahanati, hatukuwa na huduma yote ya kiafya, lakini kwa sasa tuna zahanati ambayo inatumika kijiji hiki na hata vijiji jirani. Zahanati hii ina uwezo wa kutibu wagonjwa na inapima kliniki za watoto na huduma zingine za kiafya ambazo zinatumika hapa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatembea muda mrefu kwenda kijiji jirani kwenda kuipata huduma ya afya, lakini sasa tunaipata hapa kwa muda mwafaka. Vile vile wametusaidia pia kwa majengo ya huduma wa afya, manake mganga. Kuna vyumba viwili vya waganga, kimoja tayari kimeshaanza kutumika, ambavyo vyote vimetokana na maliasili. Kwa hiyo ndio huduma zile zote tunapata, lakini pia tuna mahusiano ya kutosha kati ya jamii na wahusika waliomo kwenye shamba la miti Silayo. Wanatusaidia kwenda kulima, kutuadhima kwa muda wa mwaka mmoja. Tunalima, tunavuna mazao, tunakuja kuyatumia kijijini. Tuna ushirikiano, pindi moto unapowaka, jamii inahusika kwenda kusaidia kuzima ule moto kwenye ile miti endapo dharura aina hiyo inajitokeza. Na pia tuna mahusiano ya karibu tunao kwenye kijiji, kwenye jamii, tunahusika hata kwenye misiba tunahusika nao. Kwa hiyo hawa watu wanatusaidia sana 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 sana, tunafurahia uwepo wao kuwepo katika kijiji hiki. Pia napenda kuwapongeza hawa TFS shamba la miti Silayo. Wametuwezesha sehemu nyingi na kuzitaja siziwezi, ni nyingi. Nikiangalia wametuwezesha maji. Wakina mama tulikuwa na shida ya maji. Maji yalikuwa ya shida, tulikuwa tunafuata mbari. Ukifuata pengine mwanaume anakuja anasema ulikuwa wapi? Lakini kwa sasa hivi tunachota maji kiurahisi. Pia TFS wametusaidia mambo mengi. Hapo unaponiona mimi mama hapa, humo TFS tumewekeza mizinga. Pia wanatusaidia kwa hilo, tunajikwamua mambo mengi. Kwa kweli swala la mazingira liko vizuri, na hususani wananchi